Mheshimiwa Rais, mbele ya jukwaa na zinapita pale kulia ni ndege za jeshi letu la wanahewa. Kikundi cha kwanza ambacho kimekushapita kilikuwa ni cha ndege aina ya Groba. Ndege zinazotumika kuwapa marubani wetu mafunzo kiwango cha msingi, basic trainer. Hivi sasa zinapita ndege ikiongoza pale katikati, ndege aina ya Y-12 kushoto kulia, ikisindikizwa na ndege aina ya Skytruck. Ndege hizi ni za uchukuzi, hubeba wanajeshi kutoka sehemu moja hadi nyingine. Katikati ndege ya Y-12, kushoto kulia ndege aina ya Skytruck. Kikundi cha tatu kinaingia hivi sasa kikiongozwa na ndege aina ya Dash 8, kushoto kulia ikisindikizwa na ndege aina ya Spartan. Ndege aina ya Dash 8 hubeba abiria mashuhuri na pia wanajeshi kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ndege aina ya Spartan hubeba mizigo mizito na vile vile hubeba wanajeshi wengi na kwa pamoja. Kikundi cha nne kinaingia kwa utaratibu, kikundi cha ndege aina ya Tukano zikionyesha moshi mweupe, ishara yake kwamba anga la nchi yetu Kenya liko salama. Ni ndege zinazotumiwa kuwapa marubani wetu mafunzo kiwango cha juu, advanced trainer. Ni ndege aina ya Tukano. Hivi sasa, Mheshimiwa Rais, zinafuata ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5. Desturi yake ya mwendo wa kasi, tazama zinavyoingia katika arrowhead formation kwa maridadi. Tazama mwendo wa kasi. Tafadhali tuwapigie marubani wetu makofi. Ndege hizi za kivita zitafuata moja kwa nyingine, zikituletea mizunguko ya kulia, ya kushoto. Tutaona wakiweza kupaa juu hata zaidi, kuonyesha jinsi ndege hizi hukabiliana na adui kule angani na pia ardhini. Marubani wetu wakiwa wamehitimu kiwango cha juu zaidi, hivyo wana ujuzi usiokithiri angani. Ni ndege zetu aina ya F5. Inakuja ndege ya kwanza, tazama inakuja, kisha pa juu, ni katika vertical roll. Tumpe makofi rubani wetu, changilie. Ndege ya pili vile vile inaingia mwendo wa kasi, tazama vile atafanya pa juu zaidi, kisha anarudi alipotoka. Ndege ya tatu vile vile pa juu, mizunguko ya kushoto. Ndege ya nne inapaa juu juu zaidi na kurudi alipotoka. Tuzidi kushangilia marubani wetu. Inaingia ndege ya tano, tazama anavyopinda kulia kushoto, mwendo ukiwa wa kasi. Zinakuja ndege hizi kutufungia onyesho lao kwa pamoja, kisha kila moja kuelekea njia yake. Kwa heshima tuwape makofi marubani wetu. Kinafuata ni kikundi cha ndege aina ya Tukano kwa mara ya pili. Tofauti na mara ya kwanza, zinaingia kwa mwendo wa kasi zikilete mizunguko. Tazama wanavyofanya, kila moja njia yake, wakizidi kuonyesha moshi mweupe. Aliyetoka mahali alipotoka, kumbuka kwamba anapopinda
Rubani pia yuko ile position. Inafuata hivi sasa ni helikopta aina MI-171E. Ikizinikizwa kushoto kulia na ndege za mashambulizi aina ya Cobra. Ndege aina ya MI husafirisha abiria mashuhuri na vile vile wanajeshi kutoka sehemu moja hadi nyingine. Nazo helikopta aina za Cobra ni helikopta za mashambulizi. Inafuata hivi sasa ni helikopta aina ya Hiwi ikisindikizwa kulia na helikopta za mashambulizi aina ya MD-530 kutoka jeshi letu la nchi kavu. Katikati helikopta Hiwi, kushoto kulia MD-530. Mheshimiwa Rais, kutufungia tamasha la ndege siku ya leo ni helikopta aina ya Puma. Kushoto kulia helikopta za mashambulizi aina ya Fennec. Inalipeperusha bango linalosema God bless Kenya. Mungu ibariki Kenya. Makofi kwa marubani.